sana kwa hii. Na pia wewe unamtaja na pia jana receptionist alimtaja. How comes? Unasema mgonjwa amekuwa kwa hospitali yenu for almost a month. A month, yeah. How comes alilipa just 150,000? Is the hospital bill? Hiyo sasa ndiyo naona. Kuna corruption hapo. Iko juu. Ule mtu walikuwa fae alipe almost a million. And the hospital ya bei. Lakini alilipa only 150,000. Why? Nimekuajiri. Ah. Oh, umeajiriwa na kampuni nimepewa kazi nayo ukaeko huko. Ndio. For how long have you worked in that hospital? For about 1 year. 1 year? Yeah. How has been the services, the hospital services to the people? I've had a lot of complaint there. Issues zimekuwa ni kama gani? Cases zimekuwa ni gani? Hizi zenye watu wamekuwa wakicomplain kuzihusu. Cases ni... Wow, ladies and gentlemen, karibuni to Pastor Show. Of course, I'm Stano. I'm your host. This is a very interesting and a very sad matter at the same time. Listen, jana it was chaotic at the hospital to a point we were denied access to get to the hospital to fanya our own investigation. Mama Eric, this will be the second day after tumejua Mama Eric is missing. Listen, we have so many ideas of what exactly happened, but I do feel that we need to hold this hospital accountable. Kama Mama Eric hatapatikana in the next 1 hour. Listen, guys, you cannot tell me that a person can walk into a hospital ambaye hajulikani, ambaye si register this patient as the family, and then munampe mtu tu hivo. That will never happen, and it's not allowable. Have this picture. Mama Eric currently is very, very sick to a point she was not even recognizing anyone, all right? And then it turns out that he has been kidnapped. Who did this? And I'm starting to worry. Could be the 6.7 that we are looking for. Inaweza kuwa ndio ilitumika kuenda kutoa Mama Eric hospitalini. That's so sad. Yesterday, tulienda na tukafanya vitu zetu. Of course, I will not reveal all the information because I know, yes, there are so many people who are watching us. But najua pia, magaidi pia, wako hapa hivi kusikiza our moves, right? Today, I thank God tuko na a very good man here. Ambaye amejitolea muhanga. Because what he is about to do is one of the most riskiest ever, job ever, that I think he has ever done. Listen, this man works in the same hospital. To manage to come convince using my team. And of course, sometimes vitu zingine huwa zina happen to mysteriously, right? And amekubali kuzungumza atueleze how everything happened A to Z, all right? Na nikamwambia usitoe hadi uniform, kuja tu vile huko, tuonge, tupige tu story, tujue where we can start. But I'm still pleading with anyone ambaye anajua of whereabouts, ama anajua anything concerning, because I know definitely in that hospital, the same hospital, there are so many people who are there and they might have known what exactly happened, all right? So kindly, you can share information with us. We will be so happy and we will relate with any information. Sasa, until tumpate Mama Eric kindly. That is the main aim. Hata basi heri mungekaa tu na hiyo pesa, pesa hutafutwa, pesa ukuja na huisha. Lakini maisha ya mwanadamu ni ngumu sana irudi. Karibu sana. Umeniambia hutaki ku-reveal your name, eh? Na sina shida nayo, si ni kweli? Lakini ningependa kwanza nikusalimu kwanza. Nimesalimika sana. Kwa salama? Niko salama kabisa. First of all, I want to appreciate you. If I'm a person who gifts people, if I'm a person who is in inability to give to people, ungekuwa one of the persons ambaye ninge consider sana because of the bold move ambayo umeamua kuteka. You work in the hospital. Unafanya kazi kama nani in the hospital? Me ni watchman. Well, watchman, eh? Yeah. In the hospital. Yeah. So, the moment ulisikia kile kinaendelea ni nini, umeamua kujitokeza na kuongea. Nime kabisa juu nili, I'm a man-hearted man, sasa niliona, hiyo shida nikaona.
mm-hmm. sitaki ipate mtu mwingine shida kama hiyo. Ni ukweli. First, jana uliona ile kisanga yote ilitokea, including hapo kwa hospitali. Niliona. Tukikatazwa kuingia kwa facility, pia tukikatazwa ku access CCTV cameras, the management of the hospital ikikataa kuzungumza na sisi. Ni kweli. What do you have to say about this whole thing? Where is Mama Eric? What I have to say, ile administration ya hiyo hospitali, wanajua hiyo mama mahali yuko. Juu wale watu, mimi nilikuwa na patrol zile za kawaida huko ndani. You are not at the gate. Yeah, I'm not at the gate. Okay. Yeah. So niliona ule daktari mkuu ameongea na wale watu wakapewa kitu, pesa. So after kitu half an hour ndio nikaona ule mgonjwa ametolewa. Na nikaambiwa niwasaidie kusukuma baka pale kwa ambulance. So twende tu pole pole. Yeah. Umesema uliona daktari, tuanze na hapa. Yeah. Uliona daktari akipewa pesa. Niliona daktari akipewa pesa, yeah. Why do you think this happened? Yeah. Yeah. Alipewa pesa kivipi? Sasa sijui yule mgonjwa hakuwa nafaa kutolewa kwa hospitali akiwa hivyo. Juu alikuwa mahututi. So hiyo ndio ilifanya nifikirie kwamba pale baka kuwe kuna inside job. Sababu mgonjwa wakiwa mahututi na ni mtu anagojea kwenda kufanyiwa operation huko hindi, unaona hafai kutolewa kwa hospitali namna hiyo. Yeah. Nataka nielewe kwanza, huu mgonjwa amekuwa in the hospital for around how long, sai? I think it's 1 month. 1 month amekuwa pale hospitali. Yeah. Akitake medication. Yeah. Bado akingoja apelekwe India. Akingoja apelekwe India. Mwenye alikuja kumchukua, definitely unasema that day akichukuliwa haukuwa kwa gate. Sikuwa kwa gate. Ulikuwa na patrol in the yeah. in the hospital. Yeah. How was the situation? Yeah. How was the situation before akujiwe na aeko kwa ambulance? Juu unasema yeye mwenyewe yeah. ulisaidia kuingiza kwa ambulance. Kwa ambulance. Yeah. Uh-huh. So the time walikuja sasa mimi nika sense kuna kitu haiko sawa. How did ulisense aje? Wale watu walikuja nikaona sio watu wazuri. Juu there was one woman and two guys. Sasa nika sense nikaona watu wako sawa. Juu walikuwa naenda tu akiangalia upande. Sasa mimi ndio nikakaa pale sasa kwa mrango ya kutoka kwa ward. Sasa ndio nikaona wameenda kwa daktari wakaongea naye, wakatoka nje wakaenda kado wakapewa do. Sasa kugojea ndio nikaona tena wametoa mgo. Nikaitwa sasa na huyo daktari niwasaidie. Sasa hiyo ndio nilisensa hiku wa kawaida. Yeah. Mbona uliitwa usaidie na wewe sio daktari? Sasa I don't know because ule dereva alienda mbele, sasa mimi nikasaidia wengine kusukuma. Sijui kama walikuwa na shughuli zao za pande nyingine kama ile, sijui. Yeah. Mama Erika akitolewa hospitali. Yeah. Because as I understand, yeah. ilikuwa ni Tuesday, si kweli? Ilikuwa juzi, yeah. Ni juzi, si ndio? Yeah, yeah. Alikuwa aje? Alikuwa tu vile alikuwa ongea, alikuwa tu maututi. Bado hata hajisikia. Hajisikia. Yeah. Hata hezi recognize kile kinaendelea. Yeah. Daktari. Amezungumziwa sana kwa hii. Yeah. Na pia wewe unamtaja na pia jana yeah. receptionist alimtaja. Yeah. How comes? Unasema mgonjwa amekuwa kwa hospitali yenu for almost a month. A month, yeah. How comes alilipa just 150,000? Yes, the hospital bill. Hiyo sasa ndio naona kuna corruption hapo iko juu. Ule mtu walikuwa afaye alipe almost a million na ni hospitali ya bei, lakini alilipa only 150,000. Why? So, I don't know. That is sasa huyo daktari ndio anaweza jibu hiyo maswali. Yeah. Unasema wewe uliona akipewa pesa. Eh, niliona akipewa pesa. Alipelewa pesa wapi? Inje. Sasa wakati hao watu walikuja, walienda wakatoka, wakaingia ndani huko kwa daktari, wakatoka, wakaenda kando. Kwa room ya daktari kuna CCTV? Eh, yeah, kuna CCTV. That's the reason daktari hangechukulia pesa hapo. Sasa ndio. Aha. Uh-huh. Yeah.
So wakatoka wakaenda kando. Wakaenda kando. Uh-huh. Yeah. Ndio wakapewa pesa, ndio sasa wakakuja wakatoa mgonjwa, daktari akaniambia niwasaidie niingize kwa ambulance. Ebu nielezee huu mtu mwenye unasema alikuja. Walikuja na ambulance. Yeah. Ni ambulance ambayo unaijua? Sijui juu pale kwa hospitali kuna ingia ambulance mingi. Mm-hmm. Sasa siwezi recognize ni gani. Mm-hmm. Yeah, yeah. So ni ambulance wezi recognize? Yeah. Ni ambulance huko umeiona before? Sikuwa nimeiona before. Daktari mwenye alikuja na hii ambulance? Yeah. Ni mtu ambaye ulikuwa unajua? Ah. Sikuwa na. Ilikuwa na daktari? Haikuwa na daktari, lakini ilikuwa na mama tu na jamaa wawili. Mama na jamaa wawili? Yeah. Mama alikuwa anakaaje? Hiyo mama sasa pengine ni muone, ndiyo ni kuambie. Mm-hmm. Yeah. Didn't you question kwa nini huyu mtu anatolewa hospitali na bado hajapona? So ule mtu alikuwa na man gate, hiyo ndiyo ako na authority ya. Ukiwa na patrol wewe unaangalia security ya uko ndani, lakini gate kwa gate ndiyo. Mm-hmm. Yeah. I understand you. Yeah. Now this patient is missing, eh? Yeah. Na watu wenye walimchukua pale definitely unajua vizuri they are strangers, eh? Yeah. Umeona Eric mara mingi sana kwa hospitali alikuja kuona mamake. Yeah, Eric mimi umeona. Haukuuliza kwa nini Eric hayuko? How are these people wenye walichukua mama Eric walikuwa nasema? So because of order from above, na mimi sasa baka tena nijitetee, ule unajua tajiri ndio ametupatia kazi kabuni. Sasa singeendelea kuuliza maswali. Yeah. So wewe uliamrishwa tu usaidia hawa kusukuma hii kitanda. Yeah. Iende kwa ambulance. Yeah. And that was it. Yeah. Kuna kitu umetaja na ilitajwa jana. Mm. Order from above. Yeah. What is order from above? Juu jana pia nilisikia imetajwa na receptionist. Okay. Sasa ule mama, ule mwenye hosi, najua akipiga simu huko waseme na haribu kazi, mimi nafutwa kazi. So ndio sikushughulika na mambo mingi. Lakini nilisema hata kama ni kazi itaisha nikuje huku nitasema ukweli. Yeah. Mama mwenye hosi ni order from above. Yeah. Yeye ndiye amepatia company yetu kazi. Oh, wewe si hospitali imekuajiri? Ah. Oh, umeajiriwa na kampuni nimepewa kazi nayo ukaeko huko. Ndio. For how long have you worked in that hospital? For about 1 year. 1 year? Yeah. How has been the services, the hospital services? I've had a lot of complaints there. Uh-huh. Yeah. Issues zimekuwa ni kama gani? Cases zimekuwa ni gani? Hizi zenye watu wamekuwa kicomplain kuzihusu. Cases ni hata mgonjwa saa ingine hajakaa unasikia nalipishwa dau mingi. Mambo mingi tofauti, madaktari ya kikuja, wale sasa manase sakai, nakafa kama 2 months anaenda, mambo kama ana hii. Resign kazi. Ana resign kazi, ya. Now there is this case yenye imehappen, eh? Yeah. Na nimesikia umetaja order from above. Yeah. Mwenye hospitali umesema ni mama. Ni mama. Daktari ni mama ama ni mwanaume? Daktari. Huu mwenye alipoa pesa. Huyo ni mama. Mwenye alipoa pesa alikuwa mwanaume ama mwanamke? Alikuwa mama. Mama? Yeah. Mwenye alipoa pesa? Yeah. Haya, what about? Mm. I want to understand this point, eh? Mm. Mwenye hospitali anajua hizi kesi zinaendelea kwa hospitali yake? Sasa hiyo siwezi elewa. Sasa administration ndio inafaa iwaambie. Sasa sisi unaona tunaonaga kwa kando tu, ndio unasikia watu wakiongea huko nje. Yeah. So like you cannot say kama management inahusika kwa hii. Yeah. Management inahusika kwa hii kidnapping ya Mama Eric. Inahusika juu kama daktari unaona anaingia pale na anatoka na watu wamechukua huyo mama anapewa pesa. Si inahusika. How much was it like? Ukiziangalia hizi pesa zilikuwa kama pesa ngapi? Ilikuwa pesa mingi juu vile niliona ameweka baka mahali aliziweka kwa bahasha. Ilikuwa zimefungwa. Yeah, ilikuwa imefungwa. Na mpaka na blanda. Yeah, ilikuwa pesa mingi. So it's a bunch. It's a bunch of money. Yeah. Mm. Yeah.
Mumeonana na daktari after that? Hatujaonana naye. And who was this person jana alikuwa na issue order tusiruhusiwe kuingia hospitali ndani? Sasa hiyo si baka ikiwe ni daktari juu alijua maneno imeleta shida. Yeah. Na bado kuna kitu nataka nielewe. Hawa wanaume wawili ambao unasema na huu mama ni watu wanakaaje? Like physical appearance, vile unasema. Physical appearance. Mtu mfupi, ni mtu mweusi. Mama alikuwa mfupi mnono. Oja mama moja mkonda mwingine mrefu. Niki wakifanya operate nitawajua. Wakiweko hapa hivi utajua ni nani. Nitawajua ya. Can we access CCTV? Who has the access to CCTV? Yeah. The hospital. Hakuna nini ofisi ya nini ya CCTV iko hapo. Lakini jamaa unajua sisi hatuingiagi huko pande ya nini? Yes. So kuna daktari wale, daktari ndio mwenyewe anaweza sema. Ama sasa wale askari wengine wale wa main gate unajua ndio wakubwa wangu. Those are the people ambao wanaweza ruhusu CCTV angaliwe. There is no way you know we can access CCTV, especially the password ya CCTV. Na siwezi jua hiyo. Joshua, yeah. What should we do? There is this woman, ambaye niliona kuna video ulifanya. Yeah. The wife to tall guy. Wife to tall guy. Na bibi ya James. Bibi ya James. Wae, kama anahusika, zenga, mimi mtu na ai, nilipata kwa hiyo simu ni bibi ya tall guy. Bibi ya tall guy. Yeah. You have the picture? Yeah, talk. Yeah. You had it, huh? Yeah. Nipe niona kama watchman hapa hivi. Ataijua. Najua nakuita watchman. Yeah. Lakini natumia hiyo. Yeah. Juu uliniambia to confine your name. Sawa. Pia for your private own means. You can have a look at this woman. Yeah. Anaenda kukaribia huyo? Yeah. Ni huyo? Yeah, anaenda kumkaribia. Hebu muangalie kinu unipe kama ni yes specific. Ni yeye. Ni yeye huyo. Huyu ni yeye alikuja wakiwa watu wawili. Wakiwa watu watatu. Na jamaa wawili. Jamaa wawili. Mama mmoja na jamaa wawili. Ofichi mmoja alikuwa ni driver wa ambulance. Sawa. Moja alikuwa ni ambulance, ni driver. No, there were four. Four. Yeah. Kuna driver. Driver na jamaa wawili na mama. Na mama. Yeah. But I want to understand. Yeah. How did the hospital allow mtu ambaye hajisikii atoke aingishwe kwa ambulance kama hakuna daktari kwa ambulance? Hiyo hata ndiyo shida hata mimi nilifanya niumwe sana. Another question. Yeah. Huyo mama akitoka hospitalini. Yeah. You definitely niko sure kawa hiyo time kwanza especially when nilimuona juzi. Mm. Alikuwa kwa oxygen. Mm. Alikuwa kwa maji. Mm. Akiwa kwa ambulance alikuwa aje? So, alikuwa kwa oxygen na maji. So mimi siku access kuingia. Oh no, alikuwa na drip, alikuwa tu na drip. Alikuwa na drip. Yeah. Na hii ya nini ya oxygen? Hiyo hakuwa nayo. Akiingizwa. Yeah. After kuingizwa. Yeah. You definitely si kitanda ya hospitali haikuenda na nini? Yeah. Haikuenda na ambulance. Yeah. Kwa ambulance ndani sasa after ameingizwa. Yeah. Drip iliwekwa na oxygen. No, niliona tu ameweka drip. Wakafunga wakaenda. Ule nasa alikuwa na ile kitanda akarudisha. Akarudisha. Yeah. Director. Some very hot arising matter here. Yeah. Najua wewe ni mtu umekaa kwa security. Yeah. Na najua labda hii si time yako ya kwanza. Sio mara ya kwanza. Na kesi kama hizi. Yeah. What do you think could have been the motive? Yeah. Ya hii kitu yote. Kwa hiyo mambo yote vile naona ni kama kuna grudge fulani. Kuna grudge fulani. Juu hakuna vile utaenda uchukue mgonjwa kwa hospitali na kwa mahututi uende na yeye. So can you do me a favor? Yeah. Nataka unipeleke hospitali. Yeah. Na uniingize hospitali kisiri. Yeah.
hii video hatutaridhisi sahi. Yeah. Hii video tutaridhisi immediately after tumemanage na tumemalizana na hosi. Yeah. Tumepata the all the evidence about tunazoifanya. Yeah. Can you manage to do that? Yeah, I can manage. Kuniingiza kwa hospitali kisiri na nisijulikane. Yeah. Director, how do you think? Should we get into the hospital in a secret way? But now I'm wondering, eh? What should we do? Because hapa hivi the urgent matter ni kujua kwenye mama Erika ako kwanza. Yeah. Because tusipojua umesikia the first thing hakutoka na oxygen. Alitoka tu na drip. Ambulance haikuwa na daktari. Nobody was there to cater for her. If we don't act very fast, we are going first to lose her. First to hospital, we find the details first. The details. Yeah. I also do believe tukifika hospitalini, we can manage to get this doctor. Yeah. Daktari sileo ako. Ako ako. Sindio? Yeah. If we get the doctor, we can be able to access him. Na pia to musanitize. Yeah. To get musanitize, we will know the whole procedure. Mm. Who did it? Where is Mama Eric? And it's done. Yeah, I think the only thing tutafanya tuachia huyu kazi atupeleke kwa kisiri. Yeah. Right? Yeah. Ama, what do you think? That's why it will be. Unajua uko hapa hatutaingia na kamera. Uko. Ama. Tutaingia na phone. Eh? No, we'll use. Huh? We use the camera. Direct. Aje. Juu, huyu ameamua atatupeleka kisiri. Yeah. Sindio? I have a ebony pair simu yangu. My phone is a simu yangu iko sawa ita record. Ama? Definitely, I'm still also wondering. By the way, what in case you lose job yako, what will happen? No, mimi niko na experience, natafuta kazi nyingine, kampuni nyingine. Ini bora maisha ya huyo mama hiyo aokolewe. Unajua huyo anaongea nasikia kulia. Yeah. You can see the pain pia yako nayo. Na yeye is not even related na huyo mama. What about when you are related na yeye? Can you feel the pain they are feeling? Yeah? We need to get to know how venye tunaingia hosi. Yeah. We need to get to know venye tunaingia hosi sai. Don't know wasting of time. Exactly. Yeah. Because for me, the only thing I need, we get to that hospital. When we get to that hospital, nobody is going to stop us. The only problem ni kuingia kwa gate. Tukisha ingia kwa gate ni hivo. Hata nani, hata waita mapolisi. We will be there and we will say everything. And actually, hata wakitaka tutaenda live. Live! Live! Na mimi Mr. Feature, tutaenda live. Teka simu bundles, tuingia live YouTube ama nini. Yeah. Sindio? Yeah. Ndiyo tukuja tuwambia there is a person mwenye mekidatua hapa hivyo and it's going like this and this. This story, if we lack bravery and ideas, is done. Huyo mama anapoteza maisha yake. Tuendeni hospitali. So you can get us there. Yeah, I can get it. Director, zima machine zako, kusanya virago, tuende.